Marekani kusoma mambo ya public health. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye amebobea katika ubingwa wa tiba ya moyo, tiba ya damu, amesoma Tanzania, amesoma Norway, amesoma Sweden, amesoma Harvard. Na nayasema haya ili Watanzania na dunia ijue hazina ya wataalamu tuliokwenda nao. Kwa sababu hatukwenda kwa masangoma, tumekwenda kwenye taasisi ya kisayansi, na ilikuwa ni muhimu kabisa kwenda na mtu kama huyu. Na nashukuru na yeye baadaye atapata nafasi ya kuongea. Wa pili ni Profesa Yunus Daudi Mgaya. Yeye ni mkurugenzi mkuu wa Nimri. Profesa Yunus Daudi Mgaya yeye amebobea katika eneo la zoology. Na kwenye zoology amebobea zaidi kwenye eneo la parasitology na entomology. Na amesoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akapata Bachelor of Science First Class katika maeneo haya. Na baadaye akaenda kufanya Masters Canada, chuo cha University of British Columbia. Na baadaye akaenda kufanya PhD kwenye National University of Ireland, kule Galway, Ireland. Kwa mnaweza mkaona, pamoja na kuwa mkurugenzi mkuu wa Nimri, lakini pia amebobea katika eneo la parasitology, parasites na entomology. Na ana uzoefu wa ndani ya nchi na nje ya nchi, na sasa yeye ndio mkurugenzi mkuu wa Nimri, na yeye pia atapata nafasi ya kuongea. Watatu ni Dr. Fidelisi Mafumiko. Yeye ni mkemia mkuu wa serikali. Naye tulikwenda naye. Mkemia mkuu wa serikali ndio mwenye maabara inayofanya mambo yote ya forensic na analysis zote. Yeye eneo ambalo amebobea kabisa, aliposoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambako alisoma degree ya Bachelor of Science na Master of Science, na akajikita kwenye kitu kinaitwa natural product chemistry. Yani utaalamu wa kutumia kemia na kutafuta compounds kutoka kwenye mimea ambazo zina uwezo wa kutibu. Na yeye alijikita zaidi katika mimea inayotibu malaria. Na baadaye baada ya hapo alikwenda Uholanzi, ambako pia amesoma shahada ya pili, yani Master of Science na PhD kwenye Chuo Kikuu cha Twente kule Enschede, Uholanzi. Kwa pia ni mwanasayansi aliyebobea katika eneo la natural product chemistry, yani kemia inayohusu mimea ambayo unaweza kutoa compound kwa ajili ya madawa. Na wanne tuliokwenda naye ni Dr. Paul Mhame. Dr. Paul Mhame ni mkuu wa kitengo cha tiba asili katika Wizara ya Afya. Yeye ana degree ya udaktari wa binadamu kutoka Shanghai Medical University, chuo kikuu cha kufundisha madaktari kule Shanghai, China. Na akiwa huko, pamoja na kusomea udaktari wa binadamu, alijikita zaidi katika kemia ya tiba, yani medical chemistry. Na katika medical chemistry aliingia zaidi katika phytochemistry. Lakini pia alifanya diploma katika Chinese traditional medicine. Na aliporudi nchini alikwenda kufanya mafunzo zaidi Geneva, Uswisi. Lakini kikubwa kabisa, yeye mwaka 2003 alikwenda Madagascar, akafanya kazi na utafiti kwenye taasisi iliyotengeneza hii dawa. Na hata jana tulipokwenda Madagascar alikutana na wenzake ambao wameshirikiana katika tafiti mbalimbali za tiba asili na mimea kwenye Institut Malgache de Appliquées ambayo inaitwa IMRA, yani ni Institute of Applied Research ya Madagascar, ambao ndio wametengeneza hii dawa. Na Dr. Paul Mhame amekaa pale. Na kama nilivyoeleza jana kule Madagascar, mwaka 2002 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha sheria inayoitwa Traditional Medicine and Alternative Medicine Act ya mwaka 2002, ambayo ndio imeanzisha kitengo ambacho sasa Dr. Mhame anakiongoza. Na ili tukianzisha kitengo hicho tulikuwa tuna uzoefu. Kwa hiyo Dr. Mhame na timu ya wenzake walikwenda Madagascar kwenye taasisi hii kwenda kuchukua uzoefu ambao sasa umetuwezesha na sisi kuwa na kitengo hicho katika Wizara ya Afya. Naye atapata nafasi ya kuwaeleza yaliyojiri huko. Kwa kubwa la kwanza nitaka niwaambie kwamba sikwenda peke yangu. Nimekwenda kupokea zawadi, lakini zaidi tumekwenda na wataalamu hawa ambao nimewasomea wasifu wao ili mjue hatujaenda na watu maamuma, tumeenda na wataalamu waliobobea katika maeneo yote yaliyo muhimu katika eneo hili. Baada ya hapo nieleze kwamba tunaishukuru sana serikali ya Madagascar na rais wa Madagascar Andry Rajoelina kwa zawadi hii kubwa tuliyoipokea. Tarehe 30 Aprili mwaka 2020, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Madagascar anaitwa Tehendra Zanavelo aliniandikia barua hii hapa akiniarifu kwamba rais wa nchi yake Mheshimiwa Andry Rajoelina ameamua kutupa zawadi ya donation ya dawa inayoitwa Tambavy CVO COVID Organics ambayo imetengenezwa na Institut Malgache de Recherches Appliquées, ambayo Dr. Mhame amefanya research kule, na ile taasisi ilianza mwaka 1957 chini ya profesa maarufu na muhimu aliyeitwa Ratsimamanga, na akatuomba kwamba tarehe 29 Aprili 2020 rais wa Madagascar alikuwa ameiarifu AU uwepo wa hiyo dawa na kuziomba nchi zote za Afrika ziende zichukue mgao wa hiyo zawadi, na akaniomba kama tutakuwa tunahitaji kupokea zawadi hii tuende. Nami nilimwarifu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania taarifa hiyo kutoka kwa rais wa Madagascar, na yeye Mheshimiwa Rais akasema hatuwezi kukataa zawadi, hatuwezi kukataa donation, muandikie mwenzako. Na mimi tarehe 4 Mei nilimwandikia waziri mwenzangu kwamba Tanzania imekubali kwenda kuchukua hiyo zawadi. Na baada ya hapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Rais wa Madagascar Mheshimiwa Andry Rajoelina walikuwa na mazungumzo marefu kwa simu siku ya Alhamisi, na jana Ijumaa asubuhi tukaondoka na ndege ya rais kwenda kupokea zawadi hiyo. Sasa ndugu wanahabari, ningependa kuwaeleza huu ndio mzigo tuliopewa, na huu mzigo tumepewa ili kuja kuufanyia utafiti kabla ya kutumiwa, na maelezo hayo yataelezwa. Hauwezi kwenda Madagascar kuchukua dawa kwa ajili ya Watanzania wote na ndege ya rais. Ningeenda ama na Airbus au Dreamliner. Kama mngeniona mimi nimeingia kwenye Airbus, nimeingia kwenye Dreamliner, ndio mngejua nimekwenda kuchukua mzigo wa kuja Watanzania wote wanywe. Lakini rais kunipa ndege yake ili kwenda kuchukua mzigo huu, na baadaye wenzangu wataeleza mzigo huu tumepewa na kazi kubwa ambayo tunaianza leo na hawa wataalamu ni kufanya uchambuzi na utafiti wa dawa hii kabla ya kuanza kuona matumizi yake. Na katika haya maboksi yako ya rangi nyekundu, hii ni dawa ambayo wameitengeneza na itafanywa utafiti kwa ajili ya prevention, kinga, na hii ya kijani baadaye mganga mkuu ataeleza ni kwa ajili ya wale ambao wameshaonekana tayari wana virusi vya COVID kwa ajili ya tiba, na wao wana kiwanda na wametupa, na tutafungua boksi moja ili tuchanganye wenyewe wakati wa utafiti kwenye maabara, tuchanganye wenyewe, na wao wana kiwanda ambao wanaitengeneza pia katika mfano wa liquid. Hawakutupa dawa ya kunywa, na nataka niwaambie Watanzania, delegation yote hii aliyepata heshima na fursa ya kunywa ile dawa ni mimi peke yangu. Hawa hawakunywa, wao watasubiri kwanza utafiti huu. Ni mimi na waziri wa mambo ya nchi za nje wa Madagascar tuliokunywa, na tulifanya vile ili kuonyesha moyo wa shukrani kwa wao kutupa dawa. Kwa dawa hizi zimekuja za awali kwa ajili ya uchambuzi na utafiti utakaofanywa na jopo hili la wataalamu wetu, na watasaidiwa na wazee wengine ambao na hakika Mheshimiwa Rais ataelekeza. Lakini jambo hili Tanzania si jipya. Mmoja wa wazee maprofesa mabingwa kwenye eneo hili ambao hata hawa kina Dr. Fidelisi ni wanafunzi wake ni Profesa Mayunga Nkunya. Yeye ndio kwa miaka mingi ameongoza tafiti za hiyo natural product chemistry, na humu kwenye professorial level lecture yake ya mwaka 2002 anaeleza jitihada zote ambazo Tanzania imefanya katika mambo ya kuchambua miti asili. Hiki kitabu. Na humu anaeleza Tanzania ilianza kufanya research hii, walianza maprofesa wawili wa chemistry. Profesa, hoja niwasomee majina, manake watu hawajui vitu hivi na leo ndio nafasi ya kuwaeleza Watanzania. Na katika maabara hizo ambazo hawa wamefanya kazi, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndio maabara hizo hizo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa miaka 7 amefanya research ndani ya maabara hizo, na mwaka mmoja mzima amefanya research katika Chuo Kikuu cha Salford Uingereza Mheshimiwa Rais, na amefanya kazi na baadhi ya hawa. Sasa nitaka nieleze kwamba jambo hili si jipya kwa Tanzania, na baadaye wenzangu wataeleza, kwa sababu ili tujue kwamba tuna uwezo na utaalamu wa kufanya hivyo. Na shughuli hii hapa Tanzania leo tuwakumbuke sana wafuatao ambao ndio walikuwa waanzilishi wa tafiti hizi wakati idara ya kemia ilipoanzishwa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 65. Tumkumbuke sana Profesa Maulidi Ntamila na Profesa Ahmed Hassanali, ndio walikuwa waanzilishi wa eneo hili ambalo leo tunafanya hivi. Na wao walianza kufanya hivyo ili kuwasaidia wanafunzi wao wa chemistry kufanya practical lessons katika mambo haya. Kwa hiyo nitaka Watanzania waelewe, hatujaja na dawa ya kuanza kugawa leo. Tumekuja na dawa hizi na wenzangu wataeleza kwa ajili ya utafiti. Nimepokea simu nyingi, WhatsApp nyingi, SMS nyingi, watu wakiniomba niwagawie. Jamani, sina dawa. Tulichokuja nazo dawa zenyewe ziko katika mfumo huu ili sasa zifanyiwe utafiti, ili sasa zichunguzwe, na kwa sababu hiyo sio eneo langu, nitawaachia wataalamu welewe. Na tumepewa chupa hizi 2 tu, na hizi chupa wataeleza wataalamu zinaitwa reference, yani watakapochanganya dawa na kufanya utafiti na uchambuzi ili kuona kama wamepatia. Hizi mnaziita nini, huwa zinaitwa control. Hizi ni control. Kwa hiyo watazitumia hizi kama control. Na mimi peke yangu kama nilivyosema ndio niliyopata bahati pale ya kidogo kugonga. Na kile sio kikombe cha babu. Hatukwenda kuchukua kikombe cha babu. Tumekwenda kuchukua dawa za kisayansi, na ndio maana tumeenda na wataalamu. Na wataalamu hawa nitawapa nafasi. Sasa tumepewa dawa hizi. Haka kaboksi kadogo. Nadhani nasikika. Nitalipuliza kidogo na sanitizer. Haka kaboksi kadogo mtaona. Kwanza kuna bendera ya Tanzania. Tanzania imeandikwa Diaspora Malgache. Wametupa ili tujue kama wako watu kutoka Madagascar wanaoishi Tanzania. Huu ni mzigo kutoka kwa ndugu zao. Na nawaomba kama kuna raia wowote yeyote wa Madagascar aliyoko Tanzania aje Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ili tuweze kumkabidhi paketi 1 au 2 kulingana na idadi yao kutoka kwa ndugu zao. Sasa baada ya hapo ni maboksi haya tuliyopewa, na kama nilivyosema kazi kubwa ya kwanza na wataeleza utafiti, uchambuzi wa sayansi, wa mtaalamu. Haya yenye rangi hii sijui nyekundu au orange, hii ni kwa ajili ya prevention. Haya anapewa tu mtu ambaye anaonekana ana virusi. Kwa hiyo za wale ambao tayari wanaonekana na virusi ni 1, 2, 3. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na kule Madagascar dawa hii anadawa rais mwenyewe, na iko ni product ambayo imepewa ulinzi namba 1, na ndio maana hata sisi hii tumepewa chupa 2 tu. Ni dawa ambayo anadawa rais mwenyewe, na hata kule kwao haijarudi hovyo hovyo. Sasa mengine wataeleza wataka, lakini kwa sababu sisi ni watu wa uwazi na ukweli, mzigo wote ni wetu. Tunaanza na box la kwanza la ambao sasa kama maabara ni hizi dawa na watu wasaidia kufungua. Muone sasa, sio kama tunaona, muone, naomba watu wafanye na mji hapo, tutashuka chini hapa hapa basi kufungua. Hizi ndio dawa ambazo sasa zitakwenda kuchanganywa na hata kidogo hivi hapa, mmeziona. Na wenjio tu, sogeza kamera. Jioni hapa, kama mkwale kwenye kamera, muone. Hizi ni kwa ajili ya kinga, na zimekuja katika mfumo huu wa majani. Unaona? Kazi ya wataalamu wetu sasa ni kwenda maabara. Baada ya hapo sasa ni kuanza kuzichanganya. Wakianza kuzichanganya wapate solution ya kwa analyze, watarudi kwenye reference. Hii. Na matokeo yake sasa wataeleza wao wenyewe. Mimi kazi yangu ni kuonyesha. Kwa hiyo mmeona, na mmeona hizi hapa, hizi sijaja na chupa ni zile 2. Bahati yangu mimi kwa sababu ni waziri nimegonga kule kule, hata hawa wenzako hawakugonga kule, mmeziona. Sasa naomba nisaidie ile box la kijani. Hizi ni kwa ajili ya prevention, na ili tutaifunga tena box. Hakuna tulichoficha, mzigo wote. Na hata mkiona wakati zinaingia kwenye ndege ya rais, mkihesabu ni hizi. Ndege ya rais haiwezi kuja na mzigo kugaiwa ndani ya Tanzania, inaleta kwa ajili ya utafiti. Lakini tunawashukuru sana watu wa darasa, na baadaye wenzangu wataeleza kama nilivyo washukuru jana. Kumbe taratibu ili tusiharibu box, wakawaone taratibu. Sasa hizi nataeleza mganga mkuu wa serikali. Hizi kwao anapewa mtu tu ambaye tayari yuko positive. Tu ambaye yuko positive. Na hizi ni mabox 3. Kwa sababu ni za mtafiti. Hizi. Tafadhali subiri. Wewe una haraka sana mtafiti yangu. Usiniharibie press conference yangu. Hizi hapa naona. Kwa hiyo hii na baadaye tueleza hii imepewa baada ya utafiti na uchambuzi. Hii ni kwa ajili ya kinga, hii ni kwa ajili ya tiba. Na hiyo ni box ngapi jamani? 1, 2, 3, 4. Na baadaye wenzangu wataeleza. Sasa ngoja niwaonyeshe na lenyewe pia, sijaja na chupa. Na hii control yake watatuletea baadaye, kwa sababu jana hawakuwa na chupa ya control, kwa sababu hawakuwa chupa yake ya control. Ya hii itakuja, mmeona, mmeona, nadhani mmeona hai. Basi sasa tutafunga hii ili mchuke na hii, na hapa tutawapelekea na hawa hata ndugu zao wamewaletea kwa ajili tu ya kinga, kwa sababu ya tiba ni mpaka daktari athibitishe. Na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, nchi yoyote sisi itakapotuita kwamba ina dawa, tutakwenda kuchukua, tutaileta, na baadaye wenzangu wataeleza jinsi ambavyo taratibu zilivyo. Kwa hiyo jana tulirudi usiku, hatukuwa na muda wa kutosha wa kueleza haya, tukaona leo tuwaeleze. Lakini hii ni habari njema, ni habari njema kwa sababu sasa tuna kitu cha kufanyia nini? Utafiti. Tayari tunao mwanzo. Lakini sio tunao mwanzo tu, tayari wataalamu wetu na wataalamu Madagascar wamekishakuwa kitu kimoja. Na matokeo ya utafiti huu na majaribio hayo, wataalamu wetu hawa na wataalamu wa Madagascar wataendelea kushirikiana. Sasa kwa sababu baadaye kutakuwa na maswali, ili nisichukue muda wenu mrefu sana kueleza, nirudie tena kwa kifupi. Tumekuja na dawa kwa ajili ya kufanya utafiti kwenye maabara, kufanya uchambuzi, na baada ya hapo sasa matokeo yake yatatuwezesha kuona hatua gani nyingine tuzichukue. Hatutaja na dawa ya kuanza kugawa, chupa ni hizo mbili, na chupa hizo mbili ni kwa ajili ya reference, lakini tumepewa dawa hii ambazo zote maboksi haya, wataalamu wetu hawa wametoa formula ya jinsi ya kuichanganya na kuifanya, na wataichambua, na baadaye tutajua, ndipo sasa tutakapoamua jinsi ya kuitumia na tutaeleza. Tumepewa dawa hii kwa ajili ya kinga, yani prevention, na yenyewe sasa tumepewa hii, tumepewa formula, wataalamu wachanganye walete. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, narudia tena kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Andry Rajoelina wa Madagascar kwa ukarimu mkubwa aliopata. Mnaona hata maboksi yameandikwa Tanzania, kwa sababu tayari yalishaandaliwa. Lakini pia namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kubali kuniruhusu kwenda kuchukua zawadi hii na kuileta. Tatu, na washukuru sana wataalamu wetu wa Tanzania na wataalamu wetu wataalamu kule Madagascar, ambao jana walikuwa na mkutano wenye tija sana, na wao wenyewe wataeleza yanayofuata. Kwa baada ya hapo sasa nimuombe mkurugenzi mkuu wa Nimri kwanza, alafu atakueleza, na baada ya hapo naomba tuanze na mganga mkuu wa serikali Profesa Abel Makubi ili aje aeleze, alafu baada ya hapo atafuata Nimri, atafuata mkemia mkuu wa serikali, na tutamaliza na Dr. Paul Mohamed. Sasa simu ngoja nipige kidogo hii. Maana mmetufundisha afya. Jamani, pamoja na haya tunachukua kinga. Sasa na mimi navaa mask. Ngoja tu daktari niondoke hapa. Na hata kwenye ndege ya rais tulikuwa tumekaa mbali jamani. Kwa hiyo wanaosema tuchukue tahadhari si kweli. Tunaomba Mungu na tahadhari tunachukua. Basi mganga mkuu wa serikali, karibu sana. Kinchako. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, wanahabari wote ambao mko hapa, wananchi wote ambao wanatusikiliza, naomba nichukue nafasi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha wote kukutana hapa kuzungumzia safari yetu ya jana kwenda Madagascar, kwenda kuchukua hii donation ambayo tumepewa na serikali ya Madagascar. Kwa namna ya pekee kabisa, napenda nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa kuitikia wito wa rais mwenzake kwenda kuchukua msaada. Hapa sisi tumepewa msaada, tunapokea. Kwa hiyo kingine kinafuata baada ya kupokea. Huwezi kukataa kitu ambacho mwenzako amekuitia. Lakini pia nishukuru serikali ya Madagascar chini ya rais wake na wataalamu wake kwa kuwa na moyo wa kushirikisha nchi zingine za Kiafrika katika kuona kama hii dawa inaweza ikatumika kwa ajili ya wananchi wake. Baada ya kusema hayo, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri hapa, naomba tu na mimi nisisitize swala moja. Dawa hii tumeipokea kama msaada, sio kwa ajili ya kuanza kugawiwa. Naomba nirudie tena sasa hivi. Hii dawa tumeipokea kama msaada, sio kwa ajili ya kuanza kugawiwa sasa hivi itumike kwa wananchi. Naomba hiyo message ieleweke kwa wananchi na wanahabari wote. Dawa hii tumeipokea kama zawadi kwa ajili sasa tufanye mambo mawili makubwa kama serikali. Moja ni kufanya utafiti kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ambao utatuonyesha kama hii dawa ni salama. Yaani hii dawa ambayo tumezungumzia sasa hivi ya kutibu kama iko salama, yani safety, na kama haina madhara kwa wananchi wetu. Wenzetu wa Madagascar wameshaitest wakajiridhisha kwamba iko salama, na ndio maana wakaanza kuitumia. Lakini kama sera yetu ilivyo, donation yoyote inapoingia nchini lazima pia tuipime. Kwa hilo ndio lilikuwa la kwanza. La pili, tutafanya utafiti wa kuangalia ubora wa hii dawa kwa ajili ya kutibu au kupunguza makali ya COVID-19. Hiyo itakuwa phase baada ya kuwa tumejiridhisha kwamba hii dawa ina usalama unaotakiwa kwa wananchi wetu. Sasa katika huo utafiti ambao kwa Kiingereza tunaita clinical trials, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Nimri atakuja elezea zaidi. Tumepanga kuwa na makundi matatu ya wagonjwa. Makundi matatu ya wagonjwa kwa hiari yao. Kwanza kutakuwa na kundi ambalo litapata tiba ya dawa ambazo zinatolewa sasa hivi, ambazo ni za kusapoti, sio kwa ajili ya kutibu ugonjwa, ni kwa ajili ya kusapoti tiba. Lakini kutakuwa na kundi la pili litapata hiyo dawa pia inayoendelea kutolewa sasa hivi kwenye study zetu, lakini pia litapata hii dawa sasa on top ya hiyo dawa ya kawaida iliyotoka Madagascar ambayo inaitwa Tambavy au CVO kwa jina jingine ambalo wanatumia kule. Lakini kundi la tatu litakuwa ni wagonjwa ambao wataendelea kutumia hiyo dawa inayotibiwa sasa hivi kwenye mahospitali yetu, lakini pia wataongezewa dawa ambayo tuko nayo sisi pia Nimri wameshaitengeneza na ikaonyesha kwamba haina madhara, imeshatafitiwa safety. Kwa hiyo utafiti tayari hii ni salama, lakini sasa wataka kuangalia ubora wake, inaitwa NIMCAF. Kwa hiyo tutakuwa na makundi matatu. Kwa hiyo wote haya makundi matatu wagonjwa wataendelea kupata dawa wanazotibiwa sasa hivi, lakini wataongezewa kundi la kwanza hii, kundi jingine hii, na kundi jingine watabaki na ile dawa nayo, ili kwa ajili ya kukompea baadaye mwisho wa siku tuseme kwamba ni dawa ipi imefanya vizuri zaidi katika haya makundi matatu. Sasa baada ya hapo ndipo ambapo tunaweza tukaona sasa kwa ushahidi wa kisayansi kwamba ubora wa hii dawa uko katika level gani, na maamuzi yatafanyika kulingana na utafiti huo baada ya kumekamilika. Kwa hiyo hilo ndio ningependa wananchi waelewe. Serikali haiwezi kupokea vitu tu hivi hivi. serikali inapokea, lazima ijiridhishe usalama wa kitu na kama kila kitu kina faida kwa wananchi. Kwa hiyo tuko makini na hatupo hapa kufanya mambo kiholela. Ni lazima professionalism na utaalamu ufuatwe kulingana na taratibu zetu za nchi na za kimataifa. Lakini pia niseme kwamba serikali yetu inafanya juhudi nyingi katika kushirikiana na mataifa mengine. Ukiachana na nchi ya Madagascar, serikali pia inafuatilia tiba zingine ambazo zinaendelea katika nchi mbalimbali. Nchi yetu inafanya juhudi za, sio kwamba kama wanaojaribu wengine kupotosha kwamba tunajaribu kujitenga, sio kweli. Hatuwezi kujitenga na mataifa mengine katika hizi juhudi za kukabiliana na corona. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri jana alifafanua sana jinsi ya ushiriki wa Tanzania katika SADC katika kuongoza vita dhidi ya corona. Sasa tuko wazi kwa nchi yoyote ile ambayo itakuwa tayari kushirikiana si katika utafiti wowote wa dawa ambayo inaweza kusaidia wananchi wetu, tutashiriki na hatutajitenga katika hilo swala. Mfano sasa hivi tunafuatilia dawa ambayo inaitwa Remdesivir ambayo ni antiviral, na Marekani tayari imeshaonyesha mafanikio kiasi fulani cha kutibu ugonjwa. Tunafuatilia na atakapofika muda wake na yenyewe inaweza ikafanywa pia utafiti kwanza kabla ya kuanza kutumika kwa wananchi. Kwa hiyo naomba, tuko tayari kwa dunia yote ya kutoka mashariki, magharibi, kusini, kazikazini kwa ajili ya kusaidia wananchi wetu, lakini lazima tujiridhishe ubora na usalama wa hizi dawa. Lakini vile vile niendelee kuwasihi wananchi. Haya ni matumaini kwamba angalau sasa hivi katika vita ya corona kuna dawa zimeanza kuibuka ambazo zinaonyesha kwamba zinaweza kusaidia wananchi. Mwanzoni wakati ugonjwa unaingia tulikuwa hata hizo dawa hatuna. Tulikuwa tunazungumzia kujikinga. Sasa nisisitize kwamba pamoja na hizi taarifa zilizopo za dawa mbalimbali za ndani ya nchi kama hii, nje ya nchi kama Madagascar, kutoka Marekani na nchi zingine Ulaya na China, wananchi waendelee kuchukua tahadhari za kujikinga na corona. Naomba hilo pia wanahabari mnisaidie. Hii taarifa isije katafasiriwa kwamba watu waache kunawa mikono. Hapana, waendelee kunawa mikono kwa usahihi, waendelee kufuata masharti ya kutokwenda kwenye misongamano mikubwa, waendelee kuachana umbali wa mita moja au zaidi wanapotembea au kukutana, na waendelee kuvaa maski. Kwa hiyo ni utoe wito kwa wananchi, tuongeze kasi ya kujizuia na huu ugonjwa wa corona na kuepuka mahala popote ambapo unaweza kufanya ukapata haya matatizo. Kwa hiyo huo ndio wito wangu, tusibweteke kwa lolote, in fact tuongeze juhudi zaidi kwa sababu ugonjwa sasa hivi umeshaingia kwenye jamii. Kwa hiyo kasi inatakiwa iongezeke kuliko mwanzoni pamoja na haya matumaini. Kwa hiyo dawa hizi zitafanywa utafiti, tuwe na subira, utafiti utatangazwa na matokeo mtayajua, lakini wakati huo tukiendelea kuchukua hizo jitihada za kujikinga na ugonjwa wa corona ambazo tunaendelea nazo na tuongeze kasi yake. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, naomba niishie hapo. Asante sana. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje Profesa Kabudi, Mganga Mkuu wa Serikali Profesa Makubi, Mkemia Mkuu wa Serikali Dr. Mafumiko, wanahabari, habari za asubuhi. Sasa mimi nimesimama hapa kuzungumzia juhudi za Nimri au Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu katika shughuli za kupambana na COVID. Lakini nijiunge na wenzangu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kutuamini sisi wataalamu kuongozana na Mheshimiwa Waziri kwenda Madagascar Antananarivo ili kufanya mazungumzo na wanasayansi wenzetu kuelewa hiki ambacho wao wamekifanya na wakautangazia ulimwengu kwamba wamefanikiwa kupata hii dawa. Na lengo kubwa la sisi wanasayansi kuongozana na Mheshimiwa Waziri kwenda kule ilikuwa ni kujifunza hiki ambacho wao wamekifanya vizuri ili na sisi kwa kutumia wataalamu tulionao tuweze na sisi kutengeneza dawa ambayo ina sifa kama ile ya kwao. Lakini kabla ya yote hayo kama alivyozungumza mganga mkuu wa serikali, lazima tufanye utafiti. Sasa kwenye swala la utafiti, sisi pale Nimri tunazo taaluma mbalimbali. Mimi kama nilivyotambulishwa ubebezi wangu kama mtaalamu wa marine biology mwenye uzoefu na uelewa mpana wa hii taaluma ya zoology, entomology, parasitology na kadhalika. Tunao wataalamu kwenye taaluma zote za afya, naweza nikasema. Tuna madaktari ambao wana uzoefu wa kutosha kabisa kuendesha jaribio la kimatibabu au clinical trial kama ambao tutafanya. Tuna wataalamu wa kemia ya mimea au phytochemists, kwa sababu katika jukumu letu sisi Nimri pamoja na kufanya utafiti kwenye magonjwa, lakini pia tunafanya utafiti kwenye kutafuta dawa kutoka kwenye miti dawa tulionayo au traditional medicines, kutoka kwenye miti yetu medicinal plants, na watu wenye taaluma hiyo tunao, na tuna kituo chetu pale Mabibo ambako ndio tunakotengeneza hii dawa lishe ambayo wengi mtakuwa mmeshaiona na pengine mmeitumia. Sasa katika yale ambayo tumepanga kufanya kwenye huu utafiti, niseme pia kwamba tuna tafiti zaidi ya hiyo moja inayoendelea. Kwa mfano, tangu huu ugonjwa umetangazwa, Nimri tumeshaanza utafiti ambao unaangalia mwenendo wa ugonjwa, epidemiolojia, lakini pia ule utafiti wetu unaangalia dalili. Mtakumbuka siku mbili zilizopita au siku mbili zilizopita Mheshimiwa Naibu Waziri aliagiza Nimri kufanya utafiti kuhusu dalili za huu ugonjwa wa corona, kwa sababu zile dalili ambazo tunasema ni standard case definition, zile ambazo zinafahamika: homa, kifua kubana, kikohozi kikavu na kadhalika. Imeonekana kwamba kumbe dalili sio hizo tu, kuna dalili zaidi ya hizo ambazo zimeonekana kwa watu ambao tayari wana virusi, wako positive, na zimeonekana hata hapa Tanzania. Kwa hiyo katika utafiti wetu ambao umeshaanza unaoangalia epidemiolojia ya huu ugonjwa au mwenendo wa usambazaji wa huu ugonjwa, pia tutaangalia dalili mbalimbali ambazo hawa wagonjwa wanaonyesha, ili tuweze kusema pamoja na dalili zile ambazo ni standard kuna na hizi pia, ili ziwasaidie wahudumu wa afya wanaoshughulika na matibabu. Huo utafiti unaendelea. Tuna utafiti pia kuangalia tabia za watu, kiwango cha uelewa katika kutekeleza maagizo mbalimbali ya namna ya kujikinga na huu ugonjwa kama alivyosema mganga mkuu kwamba pamoja na tafiti hizi pamoja na dawa hizi ambazo zipo, lakini lazima ambazo zinafanywa utafiti, dawa za utafiti, lazima wananchi waendelee na kutekeleza maagizo yote wanayopewa na Wizara ya Afya kuhusu kujikinga na huu ugonjwa. Lakini je, ni wote wanatekeleza haya maagizo? tunaona pengine sio wote, na kwa nini wengine watii sana, wengine wasitii. Kwa hiyo tukaona sisi ni swala la kufanyiwa utafiti. Kwa hiyo tuna utafiti unaoangalia tunasema knowledge, attitudes and practices za wananchi wetu kuhusiana na huu ugonjwa. Kwa utafiti umeshaanza. Lakini tuna utafiti mwingine ambao unaangalia, tumefahamishwa kwamba wananchi wenye magonjwa yasiyoambukiza, kisukari, shinikizo la damu, ugonjwa wa moyo, kansa, saratani na kadhalika, wagonjwa wenye magonjwa hayo kinga ya mwili inakuwa imepungua, imeshuka. Kwa hivyo wakipata corona wanafariki kwa yale magonjwa na sio corona. Sasa hebu tuangalie hao wenye magonjwa hayo, kama wako wenye maambukizi wanakuwa na matatizo gani. Kwa hiyo tuna huo utafiti ambao nao unaendelea, unaoangalia wagonjwa wa VVU, ukimwi, wagonjwa wenye kisukari na wagonjwa wenye shinikizo la damu, ili kuona wanaathirika kiasi gani na corona au COVID. Kwa hiyo tuna tafiti mbalimbali, lakini tuna utafiti pia mwingine ambao unaangalia kutumia mbinu za kihisabati kuweza kutabiri mwenendo wa ugonjwa. Ugonjwa unaenda unapungua, makali yanapungua, na utafiti wa kimahesabu ukoje, mathematical modeling ya huu ugonjwa. Kwa hiyo kwa ufupi sisi kama taasisi tumejikita kwenye tafiti 9 tayari ambazo zipo kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji, na lengo kubwa la hizi tafiti ni kuweza kupata majibu kwenye maswali mbalimbali ambayo sisi tunajiuliza, lakini wale wanaohusika na kuhudumia hawa wagonjwa wanayashuhudia. Yote hayo tunataka tuyapatie majibu, na hayo majibu tutayapata kwenye tafiti. Kwa sisi kama taasisi ambayo imepewa hilo jukumu la utafiti, tayari tuko kwenye vita hii ya kuhakikisha kwamba huu ugonjwa tunapambana nao katika maeneo yote, kuanzia utafiti, kuanzia matibabu, kuanzia afua mbalimbali ambazo zote zinalenga kumletea mwananchi, kumletea Mtanzania nafuu na kutokomeza huu ugonjwa hapa Tanzania. Na kama ambavyo tunakumbushwa kila wakati, watu wasiwe na hofu, kwa sababu serikali inafanya mengi katika kupambana na huu ugonjwa ambao tunaamini kabisa kwamba hivi vita tutashinda. Mheshimiwa Waziri, naomba niishie hapo na asanteni sana. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mganga Mkuu wa Serikali, Mkurugenzi Mkuu Nimri na Mkuu wa Kitengo cha Tiba Asili upande wa Wizara ya Afya, ndugu waandishi wa habari, ndugu wanahabari, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri alitambulisha, kwa nafasi yangu mimi kama mkemia mkuu wa serikali, na mnafahamu nahudumia au naongoza mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, na mamlaka yetu hii ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ina maeneo hasa ya kazi matatu makubwa. La kwanza ni kufanya uchunguzi wa kimaabara wa sampuli au vielelezo mbalimbali katika maeneo tofauti mengi. Niwakumbushe tu kidogo, maeneo hayo ni pamoja na sampuli ambazo zinaweza kuwa ni vielelezo vinavyohusu mambo ya jinai, lakini vinaweza kuwa vinahusu mambo ya kijamii, lakini pia vinaweza kuhusiana na mazingira, vinawezekana vinahusiana na ubora na usalama wa bidhaa. Lakini kwenye hili niungane na wenzangu kupitia kwako Mheshimiwa Waziri kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, mimi kama sehemu ya wataalamu ulioambatana nao, kuweza kuruhusu tuambatane na wewe kwenda kwa wenzetu. Kama alivyosema Profesa Mgaya na Mganga Mkuu, sisi kama wataalamu, ile ilikuwa ni nafasi muhimu sana kujifunza, lakini sio kujifunza tu, kupata fursa ya kuweza kuongea na wataalamu wenzetu moja kwa moja juu ya utafiti wao na kile walichokitengeneza. Sasa inapokuja, nisichukue muda mrefu sana, nijikite tu nafasi ya Mamlaka ya Maabara Mkemia Mkuu wa Serikali kwenye swala hili la dawa zinazotokana na miti asili au miti dawa. Katika mambo makubwa ambayo kama ambavyo amesema tunapokea, lakini kuna umakini unaotakiwa kufuata. Labda nikianzia hata hapa nyumbani, kuna hii ambayo mkurugenzi mkuu wa Nimri ameionyesha, hii ambayo ni Nimri. Hii imepita kwenye maabara zetu za Mamlaka ya Maabara Mkemia Mkuu wa Serikali. Ni nini tunachokiangalia? Tuna vitu vikubwa viwili. Moja ni uchunguzi wa kimikrobiolojia, ni uchunguzi wa kuangalia vimelea mbalimbali ambavyo vinaweza kuwa na madhara kwa mtumiaji au vinaweza kuwa na faida. Na kwenye mikrobiolojia huku tunaangalia, je, kuna bakteria ambao wana manufaa au kuna bakteria ambao wanaweza kuwa madhara. Tunaangalia, je, kuna ukuvi. Ukuvi ni fungus. Tunaangalia vitu hivyo vyote kabla ya kuruhusu mamlaka zingine zikazalisha. Lakini tunachokiangalia kingine, kupitia uchunguzi tunaweza tukatambua kabisa kwamba mazingira ya utengenezaji, kwa maana ya kwa lugha nyingine good manufacturing processes, zilikuwa zinakidhi usalama wa bidhaa inayotoka kwa ajili ya matumizi ya binadamu au mazingira yale ya kiafya. Tutapata kupitia ule uchunguzi wa kimikrobiolojia. Na ni hatua mbalimbali, kwa sababu inatuchukua nafasi pia ya kuotesha baadhi ya vimelea hivi na kuweza kujaribisha kuona katika muda fulani, je, tunaweza kuwapata hao vimelea au hatuwapati. Na huwa tunaweza kufanya kwa masaa 18, masaa 24, masaa 72, kutegemeana na aina ya dawa au ya kile sampuli tuliopata. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza, lazima tujiridhishe kwenye uchunguzi wa mikrobiolojia ili tupe taarifa za usalama wa dawa husika. Lakini tuna eneo la pili ambao tunaita uchunguzi wa kikemia. Sasa tunapopata dawa kama hizi, lazima pia tufanye uchunguzi ule wa kikemia, ambapo tunaangalia katika hizi dawa hizi hasa zitokazo na miti dawa, miti asili, zinastawi katika mazingira tofauti. Kwenye uchunguzi wa kikemia kule, kwa kutumia mitambo mbalimbali, unaweza ukabaini, je, kuna mabaki ya viuatilifu au hakuna. Kama hakuna mabaki ya viuatilifu, basi tunasema hii ni salama. Kama kuna mabaki ya viuatilifu, kwa maana pesticides residues, tunasema hapana, hii mazingira haya hayaruhusu. Na hiyo ni hiyo. Lakini kubwa jingine ambalo inawezekana katika hali ya kawaida tu ukasema hii ni nzuri, maana sisi tunapokea vile, ungeweza kutumia kwa lugha nyingine, wenzetu wanadhania hii inatibu, lakini sisi tunataka tujiridhishe kuna nini kabla. Kuna kemikali ambazo tunaita madini tembo, kwa maana ya heavy metals. Sasa heavy metals zilizo nyingi unaweza kukuta zina madhara ya muda mrefu ambayo huwezi kuyaona moja kwa moja. Hizo pia tunaziangalia. Tunaangalia kupitia mitambo yetu kwamba huku kwenye hizi, je, hakuna madini tembo. Madini tembo kama mercury, madini tembo kama ile tunaita lead. Vitu kama hivyo ni vitu ya msingi sana kwa ajili ya kulinda afya ya mtumiaji. Hivyo vyote tunafanya uchunguzi wa kimaabara. Lakini tunaweza kwenda mbali zaidi, tukasema sawa, tunayo hii, lakini tunataka tupate huko ndani kuna nini, kuna kemikali nini ambazo zina tabia ya dawa na pengine zinatibu nini. Basi tunafanya uchunguzi au uchambuzi na utafsiri kupitia mitambo yetu na kuona kemikali zilizomo humo, kwa maana ya chemical composition, zinazoifanya ile ipate ile tabia ya kutibu na inatibu nini. na hapo tunafanya ni pamoja kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, inakuwa rahisi zaidi kama pia una reference au rejea, kwa sababu inakurahisisha kufanya kazi kwa urahisi. Lakini hata kama kwa zingine kama huna hizi rejea, baadhi ya mitambo yetu ina maktaba ya kemikali mbalimbali au viasili mbalimbali ambazo ukishafanya uchunguzi unakwenda unafanya tafsiri. Baada hapo kazi yetu sasa inayofuata sisi ni kutoa ushauri wa kitaalamu kwa kushirikiana sasa na wenzetu, ambao kwa mfano wenzetu wa Nimri wanafanya uchunguzi wa magonjwa ya binadamu. Tunasema jamani, sisi tulivyopitisha kwenye maabara zetu tunaona hii ina tabia hizi, ina tabia hizi, na tunaweza kusema kwa tabia hii inaweza kawa na madhara au kwa tabia hii inaweza kawa na manufaa haya. Hilo ndio hasa nafasi yetu. Lakini tutatuangalie maabara yote na uchunguzi tunaofanya ni pana zaidi. Nimeona nijikite zaidi kwenye hili linalolenga utafiti wa dawa. Kwa hiyo ni hatua ya muhimu sana ya kuangalia hizi. Hata zile nyinyi ndugu zangu waandishi habari, unaweza ukasema mti huu unakunywa na nini, lakini ni vizuri wakati fulani ukapata ushauri, kwa sababu miti hii ina viasili vingi vyenye manufaa na vingine ambavyo inaweza kutumia bila kufanya utafiti ikawa ni sumu kwa mtumiaji. Mheshimiwa Waziri, niliona niangalia hilo eneo tu ambalo hasa zaidi maabara yetu inafanya kazi, na ningeomba niishie hapo. Na tunaiona hii kazi tayari, tumeanza tayari, tuna prototype kwenye vichwa. Yaani tuna kitu tunachofikiria uanzie wapi uende wapi. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Mganga Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu, Mheshimiwa Mkemia Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa wanahabari na wananchi mnaonisikiliza. Kama nilivyotambulishwa, mimi ndio nasimamia huduma za tiba asili na tiba mbadala hapa Tanzania bara. Katika tatizo hili la homa ya mapafu na mafua makali au COVID-19, dunia nzima imetaharuki kwa kuwa hatuna chanjo wala dawa ya kutibu. Hakukuwepo na maandalizi na hatukujua kama ingekuwa ghafla binivu kama ilivyo. Na kwa jinsi hiyo, mbinu mbalimbali zinatumika kujikinga ili tusiambukizwe au tusijiambukize, lakini pia wale walioambukizwa kuweza kuwanusuru wasife. Kila nchi inatumia mbinu mbalimbali kutegemeana na uwezo na rasilimali walizonazo. Ugonjwa huu ulianzia China na hususan katika jiji la Wuhan katika jimbo la Hubei. Wa China pamoja na teknolojia yote walionayo ambayo ni kubwa kuliko sisi Tanzania, lakini ilifika mahali wakarudi nyumbani, wakaangalia dawa zao za asili, na ndizo zilizowasaidia kuweza kuzima maambukizi yale makali yaliyokuwa yanasonga mbele kwa kasi kama moto ulioko kwenye mbuga iliyokauka. Lakini tunaangalia pia nchi za Ulaya, hususan Italy, Uingereza, wenzetu wa Irani na hata Marekani, wana mbinu zao ambazo wamezitumia au wanaendelea kuzitumia kupambana na COVID-19. Sisi Tanzania na Afrika hatukutofautiana sana na nchi hizo. Tuna mbinu zetu mbalimbali za kiasili ambazo tumerudi kuziangalia upya, tuone namna gani zinaweza kutusaidia na kutufaa. Katika mbio hizi au katika harakati hizi, kwa bahati nzuri wenzetu wa Madagascar walikwenda haraka zaidi na wakafanikiwa kupata hii COVID-19 organic au CVO, ambayo leo sisi jana tulienda kuichukua tukiwa pamoja na Mheshimiwa Waziri, na itafanyiwa mapitio ya uchunguzi kiutafiti na kisayansi ili kuweza kuona au kubaini namna ambavyo tutaweza kuzitumia, na kwa kufanya hivyo tutaweza kusaidiana vizuri na wenzetu wa Madagascar. Katika hili mimi nimshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa kuniruhusu mimi nirudi nyumbani, maana Madagascar nimekaa siku 30 mwaka 2003 nikifanya kazi na wenzangu, na bahati nzuri katika kikao cha jana mmoja wa watu ambao tumefanya nao kazi tulikutana na tukawa kwa kweli fikiria miaka 17 hamjaonana na mtu, sasa ghafla mnakutana, hata kama ni kwa dakika 5 utakuwa na moyo wa furaha ya ajabu. Lakini pia iliweza kurudisha ule ukaribu, kwa sababu hata yule mkurugenzi mkuu wa IMRA alikuwepo. Kadiri tulivyokuwa tunajadiliana, na hasa tulipokuwa tunajadiliana na Hafatu, yule rafiki yangu ambaye tulifanya naye kazi mwaka 2003, ilimweza na yeye kuona kwamba kweli kuna umuhimu sasa wa kuwa karibu zaidi kati ya Tanzania na Madagascar katika suala hili la utafiti wa dawa za asili au tiba asili. Lakini pia namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kubali na kutamka dhahiri hadharani kwamba turudi nyumbani tuangalie tiba zetu za asili zina uwezo kiasi gani. Niwaambieni ndugu zangu wanahabari na wananchi mnaonisikiliza, tulijisahau tu, tukadhani tupo mahali salama. Lakini nishukuru pia jamii ya Kitanzania haijatupa mira na desturi zake katika tiba. Kwa jinsi hiyo, kama kuna Wasambaa, Wambugu au Wapare hapa, mtaelewa kuna magonjwa yanaitwa kambaku kule kwetu milimani, hasa Mtae kule, Lushoto yote ile. Na kambaku haipati tiba nzuri hospitalini, lakini ukipata dawa ya asili kambaku inaondoka katika kipindi kifupi. Kwa hivi dawa kama zile tunazihimiza, tunazihamasisha ziletwe rasmi ili zifanywe kazi kupitia maabara ya mkemia mkuu wa serikali na baadaye kupitia Nimri, ili tuweze kukubaliana kutumika kwa watu wengi zaidi. Aidha, hapa mnaona kuna sio kibuyu bali ni dumu kama lita 3 au 2.5, lakini 3. Hii ni dawa imetolewa na mganga wa tiba asili ambayo imeletwa Nimri, na baada ya muda mfupi itapelekwa kwa mgemia mkuu wa serikali ili iweze kufanyiwa uchunguzi. Labda kupitia hadhara hii na kupitia vyombo hivi vya habari, niwahimize wenzangu wafanyakazi katika sekta ya afya, waratibu wa tiba asili wa halmashauri zote Tanzania bara, waratibu wa tiba asili wa mikoa yote 26, waganga wakuu wa halmashauri zote 184 na waganga wakuu wa mikoa yote. Kutoa taaluma yao, kutoa rasilimali dawa zao ambazo ni adimu na kwa kweli ni gharama kubwa wanazitumia, ili ziweze kufanyiwa uchunguzi na utafiti ili tuone katika hili swala la COVID tunawezaje kuondokana nalo kwa kutumia dawa. Wengi hawaamini kwamba dawa zetu ni dawa. Mimi nawaambia ni kama vile wewe umezaliwa Dar es Salaam kwa mfano, lakini baba yako au babu yako alizaliwa kule kijijini kwangu Tanganyika, halafu wewe ukasema huna unasaba na Tanganyika, unajidanganya. Ukienda hospitalini, miaka ya nyuma tulikuwa na chloroquine ambayo bahati mbaya sasa hivi haina uwezo tena wa kupambana na malaria, lakini sasa hivi tuna aloe. Chloroquine inatokana na miti ya kwinini. Wale wanaotoka Lushoto, wanaotoka Mufindi, ni kwinini mnaijua. Na ndio inayotengeneza dawa ya kwinini. Na ndio inayotengeneza dawa inaitwa quinidine kwa ajili ya matatizo ya moyo. Sisi kwa mahali fulani ni kama tulijisahau, tukasema hii tuendelee kuuza magome nje ili watuletee dawa halisi. Sasa hili nafikiri mheshimiwa rais wa sasa tunalifikiria tofauti. Fivi au pakanga kwa wale mnayojua Kiswahili ndio inayotengeneza alu, sehemu ya alu, ile arineti, atesuneti, aritha, artemitha. Pakanga ndio inayotengeneza ile. Mtu mwingine anaweza kujiuliza kwa nini sasa tunapakanga kila milima ilipo? Kwa nini tusitengeneze dawa? Kwa hiyo tulijisahau, ni kurudisha tu fikra tuweze kurudi pale ambapo tunaweza. Wenye matatizo ya moyo wanatumia kitu kama dawa inaitwa digoxin. Inatokana na mmea ambayo inaitwa foxgloves, inapatikana kwa wingi kule Rungwe. Kwa hiyo unaona kabisa tunaweza. Kama kuna Wachaga wa Marangu hapo, mnafahamu mimea inaitwa mauombo au ombo au iombo. Nyinyi hampiki nyama ya mbuzi bila kuchanganya na ile kitu. Kwa nini? Kwa sababu mnakinga ili kama kule kwenye nyama kuna amweba, kuna gadia, ukila usiweze kupata shida ya wale wadudu wale protozoa wale wa amweba na gadia. Kwa hivyo unawaua kabla hawaja kushambulia wewe. Kwa nini sisi tusitumie maombo kutibu gadi ambayo mtu anaharisha mlenda anaharisha makamasi? Kwa nini tusitumie yale maombo? Kwa hiyo ni turudi tu nyuma. Sasa kama nyinyi wewe ni Mchaga unatoka Marangu Center, alafu ni mfamasia, ni daktari, ni mkemia, basi urudishe fikra zako, urudi Marangu Center ukatazame maombo, utaextract vipi, utashirikiana vipi na mkemia mkuu katika phytochemistry ili iweze kusaidia watu kutibu magonjwa haya. Kule Kagera kwa mfano, mna Intayerungu, mna Mnyambuliko, mna Nzitoima, kuna Lushai, Tuntuntu, na vitu vingi, Mjuruluzi na kadhalika. Vyote hivyo vina dawa mle ndani. Kwa nini wewe mtaalamu usirudi Mgana kule Katerero au ukaenda kule mahali popote ambapo unaweza ukarudi ukatengeneza hizo dawa tukazitumia? Sasa katika hivi wenzetu hawa wa Madagascar unaona kabisa wanatusukuma na sisi twende, maana wao wamerudi. Huyu marehemu Albert Susan Rotokozo Ratsimamanga alianzisha hii taasisi mwaka 1957. Ina muda mrefu mpaka hivi leo. Lakini huu mmea mmoja wapo ulioanzisha uliotengeneza hii dawa aliuleta kutoka nchi ambako aliuchukua akaupanda Madagascar mwaka 1975, Artemisia annua. Na ndio inatumika kutibu kutengeneza dawa nyingi mbalimbali ambazo yeye anaziuza ndani ya Madagascar na nje ya Madagascar. Kwa hivi hii inatufunza nini? Kwamba na sisi tunaweza tukarudi. Tukatumia Intayerungu, tukatumia kitungucha, tukatumia enkaka na dawa mbalimbali ambazo tunazijua katika matibabu yetu. Nimri ni mfano mzuri. Sasa hivi namuonea huruma sana mkurugenzi mkuu Nimri, kwa sababu kila mmoja anataka Nimri kafu. Tumeipitisha kwa mkemia mkuu, ni salama, ni safi kwa matumizi. Sasa tunaifuatilia matumizi yale kitaalamu katika tiba, inaponya kweli au ni watu tu wanaikimbilia kwa sababu ya imani, kwa sababu ya matumaini. Sasa ikifanyika ikathibitika kwamba ni kweli, sasa Nimri watakuwa na kazi nzito kwa sababu mahitaji ni makubwa ndani na nje ya nchi. Kama ambavyo wenzetu Madagascar wanaiona hii kwamba sasa mahitaji ni makubwa ndani na nje ya nchi. Ndugu zangu wanahabari, najua mngependa kupata mengi zaidi, lakini mimi niwaombe tu nyinyi muendelee kutuhabarisha vizuri, na hasa kupeleka hii taarifa kwamba waratibu wote wa tiba asili wa halmashauri na mikoa, waganga wakuu wote wa halmashauri na mikoa, wawaratibu vizuri waganga wa tiba asili wanaojitokeza kutoa dawa zao, elimu zao na taaluma yao katika hili swala la COVID, ili tuweze kupambana kikweli kweli. Silaha bora ni ile iliyoko mkononi mwako. Za kufikirika hazikusaidii. Fikiria huko mbele ya nyoka, halafu unafikiria kwenda kuchukua fimbo iliyoko Dodoma. Nafikiri nyoka atakushughulikia tu. Lakini kama tayari una ile fimbo mkononi, hapo hapo unaweza kushughulika na ukafanikiwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano Afrika Mashariki, Profesa Palamagamba Kabudi. Lakini pia tunashukuru wataalamu ambao wametoa maelezo ya kina kabisa kwa ninyi waandishi. Sasa ni nafasi yenu kuuliza maswali. Angalau maswali matatu kwa yote mwenye swali tafadhali. Kwa wataalamu wetu waliozungumza hapa, kwa yote mwenye swali, aidha kwa wataalamu au kwa waziri, aulize. Karibu Magomeni. Jitambulishe, umetoka chombo gani? Ni vizuri likiuliza swali moja lijibiwe kabisa ili tusichanganye. Karibu. Au linamhusu mkurugenzi mkuu wa Nimri? Okay, karibu. Asante. Nipate uelewa zaidi wa hilo swali lako. Huo mchanganyiko ni wa kutumia kwenye nini? Kama kuweka kwenye chai au sasa hatakuwa tunaongelea kujifukiza. Hiyo najua ni somo lingine kubwa tu. Hebu tuongelee haya dawa hizi. Kujifukiza najua ni somo kubwa na lina mwamko wake. Lakini tuongelee kwa mfano, nitoe mfano wa hii. Mchanganyiko hauna tatizo. Kwa mfano, hii CVO au COVID Organics ina 62% mti mmoja ambao mwenzangu pale aliutaja, Artemisia annua, alafu 38% ni mchanganyiko wa miti kadhaa. Pale walitaja kwamba ni miti mitatu mingine, lakini inawezekana kabisa ni zaidi ya mitatu ndio ikatengeneza hii dawa. Kwenye mchanganyiko kinachoangaliwa nikitumia mfano hii ya kwetu. Hii ya kwetu ina tangawizi. Ukienda kuangalia watu waliofanyia utafiti, tangawizi kama kiungo kwenye chakula kina faida gani? Ziko nyingi tu. Kwa hiyo tukasema tangawizi itatupa, inaimarisha kinga, inasaidia kusagwa kwa chakula na kadhalika, tukasema hii inafaa. Tukaangalia kitunguu, kitunguu maji, faida zake zinajulikana. Kitunguu saumu, Allium sativum, faida zake zinajulikana. Tukaenda malimau, malimau faida zake zinajulikana. Pilipili kichaa, vitu vitano. Kwa hii tayari ina mchanganyiko wa vitu vitano. Kama kuna faida nyingine ambayo mtu unaijua, unaweza pia hata ukaongezea. Lakini ni sema kwamba kwenye kuchanganya lazima uwe na uelewa. Sisi tumechanganya kwa sababu tunaelewa. Unapochanganya madawa mbalimbali, haya madawa mengine hayana urafiki, au dawa moja ikazuia nyingine kufanya kazi, masking effect, au ikawa antagonistic, ikashindana na nyingine. Kwa hiyo ile faida ambayo unategemea uipate usiipate. Kwa hiyo inapofikia kwenye kuchanganya dawa, ndio maana tuna wafamasia, atachanganya kulingana na anavyojua zile tabia ya zile dawa. Sisi tumechanganya hapa vyakula ina 5 humu kwa sababu tunajua kila kimoja unapata nini na havishindani, lakini vyote kwa pamoja vinakupa kemikali ya kutosha kabisa inayoitwa flavonoids ambayo iko karibu kwenye kila kimoja pale, na ile ndio kubwa ambayo inasaidia pamoja na nyingine, pilipili na kemikali zake na kadhalika. Kwa hiyo kwa kifupi jibu ni kwamba uchanganyaji hauna matatizo ukifanyika kitaalamu. Najua Dugumbo, mimi nilikuwa mwandishi wa habari miaka ya 70. Na tatizo kubwa sana, mimi nilikuwa mwandishi wa habari. Tulikuwa tukituma kwenda kwenye press conference, tunakwenda na story yetu. Alafu tunataka yule aliyeitisha press conference athibitishe story yetu. Story yetu ya leo, tumekwenda kupokea zawadi kutoka kwa rais wa Madagascar. Tunamshukuru sana. Na dawa hii imekuja kwa ajili ya utafiti, uchambuzi na rejea ya kitaalamu, sio kuwagawia wananchi. Lakini jitihada mbalimbali zinaendelea hapa nchini za kutengeneza hizi dawa nyingine ambazo zote zikipatikana zitakuwa afua katika kupambana na COVID. Hiyo ndio story. Sasa nije kwenye story yako. Toka Mungu alipoumba dunia hii akamweka Adam na Hawa au Adam na Eva katika bustani ya Eden, akawapa mimea iwe dawa. Mwanadamu amekuwa anahangaika na maradhi. Virus wako kati ya dunia inayoishi na isiyoishi. Yaani ungekuwa unazungumzia wako kuzimu na kila wakati wanaibuka. Huyu corona amekuwepo miaka mingi. Ndio maana huyu anaitwa novel corona kwa sababu ame. Kwa hiyo utafiti huu, hii dawa ya Artemisia, ambayo huyu bwana alichukua mti akaenda kupanda. Sisi hapa tuna Artemisia nyingi sana. Inatibu malaria, inatibu homa. Kwa hiyo ndugu yangu, story yako jiblake ni hilo. Dawa hizi hazitibu haya tu, zitatibu na mengine mengi. Hii dawa hii ya Nimri yenye mchanganyiko wa, na wamekuambia hapa, mchanganyiko wa tangawizi, kitunguu swaumu, kitunguu maji chekundu, limao na pilipili kichaa. Inatumika kutibu mambo mengi, ila kwa sasa inamsaidia mtu pia mwenye nini? Inamsaidia pia mtu mwenye nini? Lakini kesho itamsaidia mtu mwenye flu, kesho kutwa itamsaidia mtu mwenye mafua. Kwa hiyo turudi kwenye story ya leo. Haya maradhi yapo. Nimekuwa nasoma katika vyombo vya habari mambo mengine ya kusikitisha sana. Watu wanaeleza baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia, hapa ulikuja ugonjwa unaitwa Spanish flu kutoka Spain, uliua sana Ulaya mamilioni, na hapa walikufa Watanganyika wengi. Leo mtu analizungumzia jambo hili katika vita hivi. Mwingine mpumbavu mkubwa kabisa anaanza kumkejeli Kinjeketile, mtu aliyepambana na ukoloni wa Kijerumani, eti tu kwamba sasa na sisi tunataka kuwa kama Kinjeketile. Ndugu zangu, tusifike hapo. Ndio maana nimekuja na wataalamu hawa, nimekuja na utafiti. Nani anamkumbuka Profesa Maulidi Ntamila, Mtanzania aliyepata degree kutoka Ireland, PhD mwaka 65 na akaanza utafiti hii? Nani anamkumbuka leo Profesa Hassanali, Ahmed Hassanali, aliyepata PhD kutoka Australia mwaka 68 akaanza utafiti huu? Nani leo anamkumbuka Profesa Nkunya ambaye amesomesha sio wa Tanzania tu? Tatizo kubwa la Watanzania ni kujidharau. Profesa Nkunya, baadhi ya wanafunzi ambao wamewasomesha wanafanya kazi kwao katika mambo haya, orodha ninayo hapa. Kwa hiyo ndugu yangu wa East African TV, hiyo ndio iwe habari. Na watu wanasahau aliyeanzisha taasisi ya tiba asili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na nendeni pale kwenye taasisi ya tiba asili, miti dawa mingi aliyeipeleka pale ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na alimleta mwaka 68 profesa kutoka Kamerun kuanzisha kile kitivo. Na alipong'atuka kuwa rais mwaka 90, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliitisha mkutano wa kimataifa Arusha wa mambo ya medicinal plants kutoka dunia nzima. Na watu wanasahau Mwalimu Nyerere degree alisoma sayansi, alikuwa mwalimu wa biology kabla ya kuingia haya. Leo hii tunazungumza kama vile Tanzania ni maamuma, wakati sisi ndio tulikuwa kwenye viongozi kwenye eneo hili. Hatuwezi kuzungumzia leo haya bila kumzungumzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndio aliyeanza haya. Nendeni Muhimbili, tembeleeni ile taasisi, angalieni dawa alizo mitishamba aliyoileta Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo kweli mwalimu alikuwa maamuma aanzishe hicho kitengo pale Muhimbili, na leo kimekuwa kikubwa. Sasa story yetu ya leo ni hiyo, na hapa ngoja tu niwaonyeshe mchango wa Tanzania katika eneo hili, katika watu wengine, sababu tunajisahau sana wa Tanzania. Tumefanya mambo makubwa duniani, lakini bahati mbaya kwa sababu hatuyasemi, watu wanadhani sisi ni wa chini. Profesa Nkunya anawashukuru wanafunzi aliowasimamia. Wa kwanza ni NJ Koi MSc 1986, LS Kinabo MSc mwaka 89, OA Magani MSc mwaka 90, CJ Marandu MSc 91, JN Nyanda MSc 92, YT Tara MSc 93, SA Saidi 94, CC Joseph Masters 94, FMS Mafumiko MSc 94, M Mwaluko MSc 1995, JJ Makangara MSc 1995 PhD 2001, SL Mtega MSc 1995, S Muhie kutoka Ethiopia MSc 1996, L Mwambote MSc 96, Shungwa MSc 96, Mgina MSc 97, LKMD MSc 97, Teso kutoka Ethiopia MSc 97, Henry MSc 97, Momburi MSc 98, SR Juma MSc 98, LM Musa MSc 2000, HM Malebu MSc 2000, Baraza Mkenya MSc 2000, JJ Magadula 2000, Ndoile Masters 2000, Mrema Masters 2001, BN Rungu kutoka Kenya MSc 2001, SA Wachira Kenya MSc 2001, Innocent 2001, Nyigo 2001, Kihampa 2002, Shempombe 2002, Samuel 2000, Ochung 2000, Munisi 2000 na Gumula kutoka Uganda 2001. Huo ndo mchango wa Tanzania katika taaluma hii. Mmeelewa ndugu zangu? Kwa hiyo ni eneo ambalo tunashukuru Mungu kwamba leo tunafanya kazi hii tukiwa na wataalamu waliobobea, na hawa wana wazee ambao wako nyuma yao ndio hawa. Lakini kazi ya leo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kutembea katika nyayo zile zile za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere za kuheshimu mambo haya lakini kuyafanya kitaalamu na kisayansi. Asante sana. Waziri, mimi naitwa Amini Anton Jena kutoka shirika la utangazaji la BBC. Ndio. Mara mwisho kulikuwa na agizo katika nchi za SADC kwenda kutafuta kufanya tafiti na kutafuta suluhu katika mapambano ya ugonjwa huu wa COVID-19. Ndio. Madagascar imekuwa nchi ya kwanza kujitokeza na ndio. Kwa hiyo na mambo ya kote. Tutakuwa na mkutano wa baraza la mawaziri wa SADC na Amini mwezi huu. Utakuwa ni mkutano wetu wa 3 kwa njia ya mtandao. Sasa baada ya kikao hicho tutawaletea taarifa za nini kimefanyika. Si vizuri nikatoa taarifa wakati hatujafanya hicho mkutano. Kwa hiyo saizi tuko katika utaratibu kwa sababu ilikuwa tukutane mwezi Juni hapa Dar es Salaam kumalizia ajenda. Lakini kwa hali ilivyo, hali halisi ilivyo, haitakuwa rahisi mwezi Juni kukutana. Kwa hiyo tunapanga kikao sasa cha mtandao, na baada ya hapo tutatoa taarifa kuhusu hatua mbalimbali ambazo zimechukuliwa na wenzetu na nchi mbalimbali. Kila nchi itatoa taarifa yake, na sisi pia tutatoa taarifa ya hii Nimri Cup. Wenzetu watatoa taarifa ya CVO na sisi tutatoa taarifa ya Nimri Cup, na nchi nyingine tutasikia zimefanya nini. Asante sana. Na mwisho kabisa, asante mwandishi, nitaelezea kidogo alafu mkurugenzi wakati anajiandaa pale wa Nimri atakuja kufafanua zaidi. Lakini huu utafiti wa makundi matatu ya wagonjwa ambao kama nilivyosema mwanzoni watapewa dawa mpaka kufikia siku 21 na wataendelea kufuatiliwa siku 28, na katikati humo tutaangalia mambo mengi. Kwanza, uwezo wa dawa kutibu hawa virus, potency au efficacy, yaani maridadi wa kutibu hawa wagonjwa. Lakini pia tutaangalia kama kuna side effects zozote ambazo zinaweza kujitokeza, weza ni ndogo lakini vizuri tukazijua. Lakini pia tutaangalia, sasa hivi kuna taarifa za nje ambazo zinaonyesha kwamba wagonjwa ambao wana matatizo mengine ya muda mrefu kwa nchi za nje, lakini sisi hapa ndo bado tunaangalia data zetu kwamba wanafariki zaidi, mfano wenye magonjwa ya moyo, kisukari, pressure, kansa, figo na kifua cha muda mrefu. Sasa tutaona nako kama inafanya vizuri katika hilo eneo. Lakini pia tutaangalia katika kipindi hicho wagonjwa wapi wanapata nafuu, kwa sababu mgonjwa anaweza kaja mwingine ametest positive lakini hana dalili. Je, hataendelea kwenye dalili zitoke akabaki positive baadaye ikatani kuwa negative? Mwingine ana dalili ndogo, mwingine za wastani, mwingine zile severe au yuko kwenye critical stage, anahitaji oxygen au ventilator. Sasa tutaona ufanyaji wa kazi katika makundi yote hayo kama wote wanapata benefit zinazofanana au tofauti, ili mwisho wa siku tuweze kusema kwamba hii dawa inasaidia zaidi wote au kundi fulani. Lakini pia tutafanya vipimo. Mtu ambaye ana ugonjwa tunatumia kipimo cha PCR real time ambacho kinaenda kuangalia kwenye proteini za vinasaba yenyewe kama anavyo vya huyu virus. Sasa mtu akiwa positive manaka na hivyo vimelea proteini ambazo za vinasaba za huyu virus. Sasa tuangalie dawa je na kwenyewe inambadilisha mgonjwa kuwa positive au negative. Na kuwa declared kwamba labda kapona na kaendelea kufanywa follow up kwa muda kwa sababu tuna isiji karudi au ikaimbeleni kule. Unaweza kawa negative kwa muda fulani au baada miezi miwili ukaje kumpima tena imerudi. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia kwa utaratibu huo. Kwa hiyo treatment siku 21 na follow up siku 28 zaidi. Lakini unaweza ukawa extended kulingana na hali itakavyohitajika, lakini kwa sasa hivi huo ndo mpango wetu. Kurugenzi kama na kuongezea? Hili linajitosheleza kwenye protokoli kwenye rasimu ya utafiti. Tulijipa tunasema mpaka msitatoe kumekamilisha kila kitu na kupeleka matokeo au taarifa ya utafiti wizarani. Kwa hiyo taona na hizo siku 21 za kuweka kwenye dawa, siku 28 baada ya kuwa kwenye dawa za kufuatilia. Lakini unaweza kuwa na marekebisho hapo, kuwa na ongezeko la muda hapa na pale, lakini ndani ya miezi mitatu tunategemea ule utafiti na hata kuchambua hiyo zote. Kwa hiyo utafiti kwamba tutaweza haraka kuelekea nchi ya Kenya kwa sababu matokeo ya utafiti huu yanasubiriwa kwa kwetu Tanzania na Malawi. Kwa tunamaanisha kwamba utafiti tunafanya nini dawa yao na wao tunaendelea tutakuja kulinganisha na yetu hapa na hapo. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano Afrika Mashariki. Ambao wameitumia na wenye tatizo sasa vidonda vya tumbo inategemea ni vikali kiasi gani na kama mtu anatumia dawa hatumii dawa, lakini kwa kiwango kilichoko humu cha pilipili, sio ile pilipili ya kwenye chachando, hapana, ni vipilipili kwenye lita moja tunaweka pilipili vile vipilipili kichaa vidogo vile 4 mpaka 5. Kwa hiyo mimi nimeitumia sikuona kama ina ukali huo wa kumuumiza, lakini tunataka mtu achukue tahadhari. Akiona inamuumiza basi aache, lakini kama haimuumizi haina athari. Mheshimiwa Waziri na viongozi kutoka taasisi mbalimbali ambao mmeweza kutoa ufafanuzi mbele ya waandishi wa habari, tunawashukuru sana. Na waandishi wa habari wenzangu nawashukuru sana kwa kuja, na tunaamini basi kwa taarifa ambayo imetolewa na wataalamu pamoja na waziri itakuwa ni manufaa kwa wananchi wote. Hadi wakati mwingine, asanteni sana kwa kuhudhuria. Asante sana.